Brigadier Major Mary Anyango na msaidizi wake Fortune Okaya wanachukua nafasi zao. Wanaopita mbele ya jukwaa la Mheshimiwa Rais ni tuwapongeze makofi kikundi cha Sungura wanapopita mbele ya jukwaa la Mheshimiwa Rais. Wanafuata kwa karibu Mheshimiwa Rais ni kikundi cha Chipukizi walio kati ya miaka 12 na miaka 15. Kauli mbiu yao be prepared. Tuwapongeze kwa makofi wana Chipukizi wanapotoa saluti yao kwa Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais walio kati ya miaka 16 na miaka 16, kauli mbiu yao service, yani huduma. Miaka 6 wanafuatwa na Brownie walio kati ya miaka 6 na 9, shule zetu za msingi. Walio kati ya miaka 10 na miaka 14, shule yetu ya msingi wa juu, the girl guys.